ilikuwa ngumu sana sana. Sikuwa na mahali pa kulala, nilikuwa nalala store number 9. Sikuwa nimeshafahamu, nilikuwa ni pale mlangoni kumeandikwa store number 9. Nilikuwa nimeandikwa number 9 ule mlango, baada S number 9, lakini baadaye nikaambiwa hapa ni store number 9, maana baba askofu alikuwa anajiandaa kujenga sasa makazi ya askofu, na alikuwa na store mbalimbali pale. Alikuwa amehifadhi vitu, ingine matofali, ingine basi vyombo kutoka Ujerumani. Wakati ule ndio Wajerumani wanatuhusia tiles na nini. Kwa hiyo sikuelewa, ni baadaye tu ya wiki mbili kauliza ni kwa nini hapa inaitwa ni S number 9. Nikamwambia ni store number 9. Nikashtuka sana, lakini kwa mazingira yake ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo, mateso makubwa, upepo unaingia ndani, vumbi. Unaitaka frateri kachukua karibu, frata njoo tusukume kitanda, tunasukuma upande mwingine, upepo tena hivyo. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana. Nikasema mimi I'm not going to despair. Ndio wakati huo nilianza kumpenda sana Yesu katika Ekaristi. Nikaanza kuabudu usiku mzima, mimi pamoja na vijana wangu wale walikuwa wanakaa na mimi, lakini pia wanapofikia mahali wakashindwa, niliendelea mwenyewe tu. Basi baadaye sasa shida inakuwa sio hiyo moja tu, sio nyumba tu, ni mengi, mazingira, magari, mito. Kwa hiyo hali haikuwa njema hivi wakati wa mwanzo, lakini kwa sababu ya sala Mungu ambaye amwachi mtu, baada ya muda unavyokwenda, nilianza kuona mabadiliko ya ajabu. Sikuamini. Tukapata na nyumba nzuri ya askofu na nyumba ya mapadri, tukapata na nyumba za wageni. Basi mambo yakaenda hivyo, lakini it was not easy. Haikuwa rahisi. Sikuwa na mahali pa kulala, nilikuwa nalala store number 9. Sikuwa nimeshafahamu, nilikuwa ni pale mlangoni kumeandikwa store number 9. Nilikuwa nimeandikwa number 9 ule mlango, baada S number 9, lakini baadaye nikaambiwa hapa ni store number 9, maana baba askofu alikuwa anajiandaa kujenga sasa makazi ya askofu, na alikuwa na store mbalimbali pale. Alikuwa amehifadhi vitu, ingine matofali, ingine basi vyombo kutoka Ujerumani. Wakati ule ndio Wajerumani wanatuhusia tiles na nini. Kwa hiyo sikuelewa, ni baadaye tu ya wiki mbili kauliza ni kwa nini hapa inaitwa ni S number 9. Nikamwambia ni store number 9. Nikashtuka sana, lakini kwa mazingira yake ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo, mateso makubwa, upepo unaingia ndani, vumbi. Unaitaka frateri kachukua karibu, frata njoo tusukume kitanda, tunasukuma upande mwingine, upepo tena hivyo. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana. Nikasema mimi I'm not going to despair. Ndio wakati huo nilianza kumpenda sana Yesu katika Ekaristi. Nikaanza kuabudu usiku mzima, mimi pamoja na vijana wangu wale walikuwa wanakaa na mimi, lakini pia wanapofikia mahali wakashindwa, niliendelea mwenyewe tu. Basi baadaye sasa shida inakuwa sio hiyo moja tu, sio nyumba tu, ni mengi, mazingira, magari, mito. Kwa hiyo hali haikuwa njema hivi wakati wa mwanzo, lakini kwa sababu ya sala Mungu ambaye amwachi mtu, baada ya muda unavyokwenda, nilianza kuona mabadiliko ya ajabu. Sikuamini. Tukapata na nyumba nzuri ya askofu na nyumba ya mapadri, tukapata na nyumba za wageni. Basi mambo yakaenda hivyo, lakini it was not easy. Haikuwa rahisi.